Mashallah, mashallah. Mungu azidishie serikali ya Tanzania. Wamepeleka ndege kuwatukua wananchi wao kwa hiari. Yaani ikiwa wewe waona hapo uliopo hakuna amani, ndege hii tumewaletea. Wakwetu wamewaambia kila mmoja ajipange. Kisha leo afe, unaambia mimi utakwenda kuzika fulani na siku ya swala. Nchi jirani tu Tanzania. Nenda kaangalia watu walivyowashukuru. Tena wametoa ndege kubwa bure. Yaani watu wameingia mpaka ile wajua shangazi kaja ule Pemba bag. Yaani siuita mafuko ya Nigeria. Maana ile ndege imekwenda hakuna timambo mizigo pima kilo ngapi. Yaani watu roho airport kuketiki. Kila mtu mavi kitabarani. Mepelekwa ndege watu yaani hakuna kwenda kufanya shopping wala kuangalia begi gani nzuri. Wewe kile kiliokombe watu wameingia mpaka na mashangazi kaja ndani ya ndege. Yaani ile ndege ukiona uneni kama toka Dubai. Tena sijui toka zisiwani au toka Pemba ya toka wapi, kumbe toka Dubai. Hali yo Kenya na wabunge wamenyama kinya. Jamanini 500 za tukosesha mengi. Pesa. Si tuwaona kwamba yule anao pesa. Jamanini tuamueni tumtague mtu bila pesa, lakini tuwe na msimamo. Jana hapa nilisema jambo mkaambiwa, kumbe katika katiba kama twaweza kumchagua twaweza kumtoa kila baada ya miaka. Tuamueni tukupa bure na tutakutoa bure. Twakupa bure na tutakutoa, lakini ukimpa kwa pesa itabidi mpaka kumtoa pia upewe tena. Tutabadilika lini sisi wa Kenya? Katiba haitokuwa na faida ikiwa hatuna watu wa kuweza kutufuatilia katiba, wana watu wa kuweza kurudisha pesa zao. Wana haki jamanini, wabunge wasitutetee. Kwa sababu gani? Bado wana shida, wamespendi pesa nyingi. Pesa nyingi wamespendi kwa ajili yetu sisi, kumpa huyu 500, kumpa huyu shilingi ngapi, kumpa huyu shilingi ngapi. Tutaishi kama nchi haina constitution hii. Nchi kama hatuna wabunge. Kwa sababu hatuna wabunge, kwa sababu ni watu walitununua. Sasa wafanya biashara warudishe rasilimali yao. Makosa si yetu, makosa si yao, makosa si ya viongozi, makosa ni yetu. Namna gani sisi tumetiwa mfumo wa kuchagua viongozi kwa pesa? Yeye huchaguliwi ikiwa huna pesa, kwa sababu umma wote waangalia pesa tu. Na ndio leo wakisha kutupa pesa hawatupi tena lingine lolote. Ukiwaambia ukwambia nilikulipa, ngoja niregeshe pesa zangu. Wallahi limenisikitisha sana kuona kiongozi basi angalau wangewapumbaza kwambia wache tuko kwenye plan ya kuangalia ni njia gani tutafanya nini tawasaidia, lakini mwambie watu waziwazi, kila mmoja ajipange mwenyewe kujiregesha. Kisha kiongozi kama hoya wapatikane na yambo, wallahi ni siku hiyo tutapiga takbira wazi wazi, alhamdulillah yeo fulani naye amekufa. Nisisikitikia wa viongozi wetu kabisa, the way wanatutreat, yani hakuna taulo binadamu. Mwambie mtu neno zuri, utamwambiaje? Kila mmoja ajipange kivyake. Kwani mimi nimepanga majanga? Walipishwa $1000 kutoka Dubai. Sikia, kutoka Dubai $1000. Kwa hiyo kule Yemen kuna bwana mmoja aliyeka zoo. Hiyo zoo, mbuga ya wanyama, akaita wanyama kule Yemen. Hakuna wanyama, kila aina, simba, kina ndovu, kina chui, kina nini. Akaandika kuingia shilingi 1000. Yani binto shilingi 1000, yani binto 1000 kuna kumwangalia simba, si muona kwenye TV, hakuna alokwenda. Akaandika 900, hakuna alokwenda. 800 mpaka 200, hakuna alokwenda mpaka 100. Akaandika kuingia zoo bure. Watu wakayazana,
kafungwa geti, akafunguliwa Simba kutoka 1000. Sasa wewe kama wapenda roho yako watu wametiwa ndani, kumefungwa geti huku, kutoka sasa 1000. Sasa ndo hayo miskini kurudi kutoka Dubai one way, na ni mtu miskini, pengine amekwenda yuzi kutafuta riziki kibarua, pengine hata hayaanda kazi, hata ziko na mabomu ya Irani. Fanya hiyo sasa, huku wadaiwa wewe, na ukirudi wewe kushukua na mashati. Subhanal malikil maabud. Nchi haina kazi na haina mikakati ya kuwatafutia watu kazi. Ketini, mimi nawaambia jamani, ni kuweni makini mkitafuta viongozi, msiwasikilize maneno matamu, ana maneno tamu sana. Wakati wewe angalia mtu aliyoyafanya kabla hajawa kiongozi, sio aliyoyazungumza kabla hajawa kiongozi. Kuna watu hufanya na si kiongozi. Mombasa Mzimila ule alokufa alifanya kwa kiongozi wa nne, kule ndo kufanya. Tamani kwa kuna Muislamu atatajwa kama Mombasa Mzimila, nani Mombasa Cement, Mombasa Cement. Poleni watu wana wewe basi utaji yake amefanya Mombasa Cement, yule alokufa alikifanya. Basi usitaje watu, usitaje watu, si utaje walofanya, wasofanya mengi sana. Makumbuka mimi darasani zangu nikimtaja sana ule mzee, kwa sababu kutia ghera Waislamu, yale mambo ya Kiislamu yale kwatakiwa yaishishiwe na nani? Islam. Na akitokea Muislamu akifanya yale, utakuwa kuna walake, sikizeni mshindo baadaye. Lakini kalau pia fanya wakul i'malu. Sasa wale waliokuwa kule watakuwa wajua, mwenye kufa kwa kuchomeka ni shahidi, mwenye kufa kwa kupomokewa na nini mabomu pia hufa shahidi. Mungu awanusuru, Mungu awanusuru sana.